Jina langu naitwa Eunice Bule. Ninafanya na ukulima. Familia yangu tuko watu, ndio. Hivyo. Sai hata mtoto kama wa KG 1, 2, 3 na wa primary akiregeshwa. Wakati nikiamka nikianza siku, fagia ndani ya nyumba, nioshe vyombo. Ingie kwa shamba nilime, alafu simu yenye niko nayo nilipata siku mwaka jana. Nilipata mwaka jana, huwa naitumia wakati nikiwa nataka kupanda mboga fulani. Bamia uota katika sehemu kavu na za joto kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Tayarisha ardhi kwa mkono au kwa plau la trekta. Udongo lazima uvumbevumbwe uwe laini kwa kuoteshea mbegu. Chimba mistari yenye kupishana kiasi ya sentimita 60. Chimba vishimo vya kupanda vyenye kupishana kiasi ya sentimita 30. Panda mbegu moja au mbili katika kila kishimo. Ikiwa unatumia kilimo cha kumwagia maji kwa mitaro, panda mbegu thuluthi moja ya juu ya tuta ili kuzuia maji yasituame. Pia ninaitumia kuelimisha wenzangu kwa ajili ya ukulima, pia na wao wapande mboga. Alafu ndio inakuja hiyo kwa lugha mbili, alafu nachagua Kiswahili. Saja hizo picha nne unachagua pale unataka usome. Sai twalima, ni wakati wa kulima lima mboga, twalima. Unakuja hapa kwa mboga mboga, unagusa hapa kwa ndizi. Kama unataka kujua kwa tomato, tomato zaitwa tungule hapa, zilende kwa tungule. Unasoma sasa, tumeambiwa na mwalimu kuwa kuna, kama huwezi kusoma, kuna ile ule wa kutusaidia kusoma hapa ndani. Unagusa hapa. Bamia hukomaa kwa siku 45. Yachume matunda yangali machanga. Yachume kila baada ya siku 3 ili kuzuia yasikomae sana. Tani 2 hadi 4 kwa ekari moja. Simu imenisaidia kujua kilicho ndani ya simu, kusoma zaidi, na pia imenisaidia na vitu vingine. Ninaenda na uza mauzo mawili na nipeane hiyo fees. Maono yangu, nataka nibadilishe hii nyumba, toa udongo, nibadilishe mawe.